mpaka Tuesday. Mimi kazi zangu zile nyingi nafanyanga inakuanga deal ya online. Last week nimekanzoliwa deal ya pesa nyingi sana, nikaambiwa imekanzoliwa kwa sababu ya nini? Nilikuwa mteja the whole week. Kufungua simu hivi nilipatana tu na message, nikaambiwa deal yako tumekanzo kwa sababu haupatikani. Hapo tu ndio mimi napatanga pesa. Mimi najiuliza swali moja. Nyinyi watu wa Kenya Power, mkikuja kututolea transformer, kwa nini hamkutupea notice at least tuweze kujipanga? Kama ni masimu tuchanji, kama ni hizo, alafu mnakuja tena kutua. Kama ni chakula tumeweka kwa chakula kwa fridge. Mimi nimemwaga ndengu, nimemwaga jahe, nimemwaga maziwa ya mtoto ya wiki mzima, niko na mtoto mdogo. Hiyo yani mimi nasikia uchungu sana, na ikiwezekana hata serikali wasikie. Hata niki request, najua hata our president yako na power kabisa, tupewe, turudishiwe stima ikiwezekana hata leo. Sisi hatutaki mambo ya kuambiwa mwezi mzima. Mimi siwezi ngoja mwezi mzima, na ngoja mwezi mzima hadi na niko na mahitaji yangu na kila kitu ni stima. Nitakaji mwezi mzima bila maji? Hiyo haiwezekani, hiyo tumekataa.